Finally, nimekucha kwa Yesu. Yeah. Yesu wa Tongaren. Amina. Yesu. Amina. Habari Yesu. Tuko salama. Amina. Siku ya leo ni ajabu. Ni ajabu. Ona Victor Nama. Amefika kwa Yesu wa Tongaren. Ndio nani? Wewe ndio nani? Nabii Benjamin. Nabii Benjamin. Amina. Umelinda Yesu vizuri. Amina. Oh, ni malaika. Wewe ni nani? Nabii Joel. Nabii Joel. Ndio hiyo. Oh, wewe ni mtoto wa Yesu. Ndio hiyo. Eh, na wewe? Naumu. Nabii? Naumu. Eh, naumu naumu. Haleluya. Eh, asante sana Yesu kwa kunikaribisha. Mungu ni mwema. Sasa Yesu mimi sina maneno mingi. Haleluya. Kitu ya kwanza, naona huko tuna nguo mbili tatu. Nimekuletea kasawati hapa. Lakini sasa hii siwezi chukua kuna sababu. Hii siwezi kuuza. Maana hizi zinatolewa katika mawingu. Oh, okay. Unafunuliwa ndio shone nikikuza hii naweza haribu. Sawa. So hii itapita tu nitaruti nayo. Nitakuwa nafaa mwenyewe sivyo? Hiyo ni yako mwenyewe. Habari ya huku lakini tuko salama. Unajua Yesu wewe ni unasemaka mwili wako ni ni mkate. Lakini sasa nimekuletea mkate ya ukweli, mkate ya dunia. Aya mama, nataka Yesu ashipe sasa. Amina. Nimekuletea mikate. Unajua Yesu ni mwili, lakini leo sasa nimeletea mkate wa dunia hii. Amina. Nafikiria mtafurahia, si ndio? Amina. Yesu nataka unoe masiwa ndio Yesu. Masiwa ndio Yesu. Hey, Yesu, unakunanga chapati Yesu? Hiyo unga la. Unga ndio hiyo. Mafuta ndio hiyo. Sawa sawa sawa. Nataka Yesu ashipe, Yesu ashipe sasa. Amina. Alafu na uhakikishe pia mimi tiketi ya kwenda mbinguni. Unaenda. Haleluya. Hiyo siku siniache nyuma sasa. Amina. Amina. Yesu, unatumiaga blupa? Blupa ndio. Nataka Yesu ashipe sasa. Amina. Yesu, sukari inapanda lakini Yesu. Ndio hiyo. Yesu asukunywe strong tea. Haleluya. Akunywe chai yenye iko na sukari majani ndio hiyo. Masiwa ndio hiyo. Masiwa ndio majani ndio hiyo. Amina. Na hii injili ifike ukambani kuote sasa. Tituandei. Mama. Amina. Tunataka ulinde Yesu vizuri. Haleluya. Huyu Yesu ni wetu, si ndio? Amina. Huyu ni Yesu, Yesu ni wetu. Mungu azidi kukubariki. Haleluya. Ukuwe mkubwa, si ndio? Yesu, siji unaweza ambia dini wa Kenya na watu wote wenye wanakuona Kenya mzima na dunia mzima. Watu ambao ni wa Kenya wabarikiwa katika injili ya Kenya, wakae wakijua mwamba uko Kenya. Kiota kiko Kenya na ndeke wote kote duniani wanaingia kiotani kwa ajili ya chakula cha kiroho na kinywaji cha kiroho. Na wanaunywa ule mwamba wa kiroho. Mwamba ni Yesu. Amina. Yes, mnikutana yake na mrembo mrembo mnikutana yake na yote ilikuwa ni mapenzi yake kwa Baba Mungu. Amina. Asante sana. Asante. Mimi sitakasi lakini siku ya kwenda mbinguni unikumbuke. Mungu tayari ametenda. Nisiende kwa shetani, sawa sawa. Sawa sawa. Sina kuleta mkate. Ndio hiyo. Nimekupea masiwa. Nimekupea blupa. Ndio hiyo. Na pia kwa simu nitakusukumia ka kitu, si ndio? Asante. Mungu abariki. Barikiwa. Mama tafadhali. Amina. Kana Yesu vizuri, sawa sawa. Amina. Huyu si huyu sasa si wako. Ni wa watu wote wa Kenya. Amina. Sawa. Usicho usiwahi kasirisha Yesu. Usikasirisha Yesu. Hapana. Usikasirisha Yesu. Yesu ashai kukasirisha. Hapana. Usikasirisha Yesu, sawa sawa. Haleluya. Malaika mkae na yeye vizuri, sawa sawa. Amina. Asante sana. Asante. Yesu mimi ni ruti Nairobi. Mungu abariki na mtembee na Yesu kiroho. Hata kimwili Yesu anawaombea. Na watu wenye wanasumbua Yesu ni mtu very simple. Achokosangi mtu afanyaje kitu mbaya, si ndio? Haleluya. Huyu ni Yesu tu, Yesu tu. Wakenya wasikie hapo sauti hii leo, maana tayari inaenda kuwekwa kwa mitandao na hata mahali popote. Na wakaribisha eneo la Magharibi, Ngoma County, eneo punge la Tongaren, kijiji cha Ruhowe. Na kuna watu Yesu alikuwa anataka kusulubisha. Hao hawakuwa wenyewe, vilikuwa ni visasi vya kale ambavyo vilikuwa vinatenda dhambi ambavyo vilikuwa vinaongelea ndani mwao. Na wakaanza kusema atuwe ulisema usulubisho atumwesu wa sapa. Hao watu
Mwezi wa saba nitakuwa na sherehe hapa na pia nawakaribisha. Itaanza tarehe 28, 29, 30. Hiyo ndio Pasaka ya Yesu na ni Pasaka ya furaha ya kula na kushangilia Mungu. Yes, naweza kuwa MC hiyo siku. Naweza kuja nikuwe MC. Basi kuja. Mimi ndio official MC wa Yesu, sawa sawa. Na karibu sana. Asante sana. Mungu awabariki. Asante. Sawa sawa, simkule Yesu, mkule vizuri mimi naenda. Basi, asante. Haya, asanteni. Haya.